Mheshimiwa Gavana, bandu ni bandu basio mno. Na mama ni nedea ni mwitu atalete vilivyo. Na nedea ni mamu ika ni mwitu atalete. Na atumea ni mwiyunga ni itipio. Tuanda makuweni ngavanaka ya kithito. Mwiti kithito. Ni mwiyunga ni itia. Ni mwiyunga ni itia vilivyo. Alame yunga ni itia mambo ni kwa kwako. Na seta huko mwesu wa kimilu. Kwa nangamu ngavana naona sindisia ndete. Wana baba yu ndungi wala ba mundungi unatilia kuu kano kapiti ya kuu kini cha changai gavana kila mba na kukulia kini cha changai kini cha chao kini cha chao kini cha chao mwasa kuwana mkuzila kuu mkuzila kuu ukuenda kuyu tena mibango ya mbai ni mumulia mbaito ni mumulia vyo Mulia kabisa kizia ndumaitu majua zene Matuku kienda kwa chepe na mkulekula Mkulekula Mwiki ya ngavana Mwiki ya zeneta Mwiki ya muyumbe Mwiki ya women rapu Na mwiki ya MCA Chama cha waipa Na mweshimu wa kimilo Mweshimu wa kimilo Mweshimu wa kimilo Mweshimu wa kimilo Anduwa majua zene nundu mena wendo mwingi Ni ukule kwa heshima yako kwa mzee wa gavana. And why we might remember sisi ama school mbatile. Nikanapoamini kuna kula. Nikanapoamini kuna kula. Anuama kwa maana kwa makuani, kwa kwa na gavana Mutula yake ya kidito. Alikata. Alili hapa kuzukuma ndo maito. Kwa unga ya mwadhi na mno. Mpaka mulumite biyo Maitu ni muzubi ya katuma wacha macha waipa Ni muzubi ya waipa kuma ande maka yulo Ni muzubi ya suti Ni mungu na kula zia kitai Mwishimi wa gavana doani mekukune ya kula Ine mali ya makurani lao tatu wa mekola Gavana ni ukunye Kitumi cha Mutula Kilonzo Kuzia ulungalitu ulungalite Wala Mutula wakuna Wala watate ya Kilonzo Namba inuza akamba Mali ya numa makurani gavana ni angiwe mekola Ni ukuni lati yetu ni mekola Chua chua sini Kama na kwevi kamwe uwe Mwamwe kwa kumila hili Anduama chua sini Matwa oma maramoy Kwa chua chua mekola Miloka lati uwendi Kila chami chua mekola kitungwe kala kikatungwe Kama na ndewu wata Na hake manzo Na hake kimilo Na hake kimilo Thank you so much.